Bwana, baada ya kuwatazama wekundu wa Msimbazi Simba kwenye ile draw ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, sasa tunakwenda kuwatazama mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania Bara, Yanga, kwenye draw ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Bwana, nyie muogopi, ndicho ambacho unaweza ukakizungumza baada ya draw ya makundi kuwekwa wazi na kuvijua sasa vilabu ambavyo vinakwenda kukutana na vilabu vya Simba na Yanga kwenye kombe la shirikisho, lakini pia kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa Yanga bwana wamepangwa kundi A, kama ambavyo pia wekundu wa Msimbazi Simba kwenye kombe la shirikisho wamepangwa kundi A. Yanga kwenye kundi A wamepangwa na TP Mazembe kutoka Kongo pamoja na Al Hilal kutoka Sudani, bila kusahau MC Alger kutoka Algeria. Hilo ndio kundi la Yanga, kundi ambalo Yanga wamepangwa hapo kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Bwana, kundi B lina Mamelodi Sundowns, lina Raja Club Athletic kutoka Morocco, kuna AS FAR Rabat kutoka Morocco pamoja na AS Maniema kutoka Congo. Kundi C lina Al Ahly kutoka Misri, kuna CR Belouizdad kutoka Algeria, kuna Orlando Pirates kutoka South Africa pamoja na Stade d'Abidjan kutoka Ivory Coast. Kundi D lina AS Tunis kutoka Tunisia, lina Pyramids kutoka Misri na CD Sagrada Esperance kutoka Angola pamoja na Joluba kutoka Kameruni. Hiyo ndiyo draw ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa mara nyingine tena, wana Yanga wanaenda kukutana na TP Mazembe, ambao msimu juzi waliweza kukutana na TP Mazembe kapasuka mara mbili nyumbani na ugenini. Lakini moja kati ya rekodi ambayo imejirudia kwenye kundi hili bwana ni CR Belouizdad kukutana na Al Ahly. Msimu uliopita tuliona hawa jamaa walikuwa kundi moja na Yanga, lakini Yanga ni kama hajakutana na yeyote ambaye alikuwa naye msimu uliopita, lakini Al Ahly wanakwenda kukutana pia na CR Belouizdad. Kwa hiyo hapa kuna kisasi kinakwenda kulipwa. CR Belouizdad akitaka kwenda kulipa kisasi kwa kile ambacho alifanyiwa msimu uliopita. Lakini nikitazama pia kwenye kundi la Mamelodi naona ni watu wapya, Raja Club Athletic, AS FAR Rabat pamoja na AS Maniema. Kwenye kundi la Pyramids kundi jipya pia hili. Kwa hiyo rekodi inajirudia kwenye kundi C ambalo Al Ahly anakutana na CR Belouizdad, wakati Yanga yeye ni rekodi ya msimu juzi wakati alipopangwa na TP Mazembe. Sasa kubwa zaidi ni kulitazama kundi hili A la Yanga ambalo amepangwa na TP Mazembe, Al Hilal pamoja na MC Alger. Al Hilal mara kadhaa amekuwa ni mshindani wa Yanga, licha kuwa unaona ni kipimo sawa kabisa, kwamba ni vilabu ambavyo havipishani mbali sana kwenye ubora. Hata TP Mazembe pia ukiwatazama bado unaweza kuipa Yanga asilimia kadhaa kuweza kufanya vizuri. FC Alger, yes, kutoka Algeria, Waarabu hawa pia wako kwenye kundi hili la Yanga. Kwa hiyo unaweza ukaona kundi la Simba kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, kundi la Yanga ni kama mizani mibara hivi. Yaani hakuna mtu wa kumuogopa mwenzake. So kama vile unakutana na mara amepangwa na Mamelodi, amepangwa na Wydad, amepangwa na Al Ahly. Kwa mara nyingine tena Yanga anakwenda pengine kutimiza malengo kama watafanya kila ambacho wameendelea kukifanya kwenye michuano hii mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo taarifa iko hivyo bana, mtazamaji wa Ihoma TV, kwamba Yanga wamepangwa kundi A likuwa na vilabu hivyo vya Al Hilal, TP Mazembe pamoja na MC Alger. Sasa tumeona kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga, tumeona uongozi ukiwa pale makao makuu wakifuatilia, makamu wa rais Alfat, lakini rais wa klabu ya Yanga, msemaji wa klabu ya Yanga Ali Shabani kama pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekusanyika sehemu moja kufuatilia draw ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, kama ambavyo pia ilikuwa kwa wenzao Simba, ambao pia nao pia walikaa wakiwa na endelea kufuatilia matangazo moja kwa moja kutoka kule Misri. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga, wao pia wameposti baada ya draw kutangazwa, walichokiandika, wameandika timu ya wananchi tumepangwa group A kombe la klabu bingwa barani Afrika, DR Congo, Algeria, Sudani, kwenye vilabu ambavyo vinatoka kwenye mataifa hayo. Kwa hiyo ukipita kwenye comments unaweza ukaona kile ambacho baadhi ya mashabiki wa Yanga wameweza kukiandika kuhusiana na draw hiyo ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, wengine wakisema Yanga anakwenda kutimiza azma kutokana na aina vilabu ambavyo anakwenda kukutana navyo. Huyu anaitwa Milia anasema Yanga Africans
weka button hapa. Mwingine anatoa faida anasema kama unaamini tunaongoza kundi like hapa za kutosha. Mwingine anasema wote ni vibonde wetu, Yanga Lord to final ni lazima, kama unaamini weka like hapa. Mwingine anasema yani all over, yani walivyomaliza na Mazembe nimeshangilia bila kujielewa wanangu lobo ile. Mwingine anasema Al Hilal point 6, MC Alger point 3, Kipi Mazembe point 4, hao tumeondoka bwana. Yeye ameweza kuweka utabiri wake kwamba watakapokutana na Al Hilal, Yanga watachukua point 6, maana yake watapata ushindi wa nyumbani na ugenini. Wakati wakikutana na MC Alger atapata point 3. Kwa hiyo kuna moja Yanga hapa atapasuka. Kipi Mazembe akisema point 4 huku akiwa anaamini kwamba Yanga anaweza kachukua point 4 kwa TP Mazembe mchezo wa kwanza kiibuka na ushindi, lakini mchezo mwingine akatoa sale. Huyu anasema grupu jepesi sana kwa macho, bati uwanjani haitakuwa rahisi. Let's go again Mwananchi, ndicho ambacho amekiandika. Mwingine anasema kwa hiyo wale wengine ni Shilvis Kisho. Mwingine mwingine anasema timu zote hizo ni didi, tumeonewa Yanga. Mwingine anasema all the best my team. Mwingine anasema tunamuombea Yanga njaa. Wanasema Zema anaitwa Zema. Mwingine anasema sisi kama wananchi tunasema tukutane robo finali. Mwingine anasema tunajua kwamba kota final tunashaingia, tujuane. Mwingine anasema all the best way to final. Mwingine anasema tunawanyeshenetea hapa. Mwingine anasema Yanga tushindwe tu. Kundi limejaa vibonde watupu. Mwingine anasema basi wamekwisha Yanga ile finali. Mwingine anasema Al Hilal na MC Alger tuna visasi nao bado. Mwingine anasema hili group limekaa kimtego sana. Mwingine anasema kila la heri Champions limeisha hilo. Mwingine anasema final loading. Mwingine anasema nawatakia kila la heri timu yangu. Mwingine anasema Yanga mpaka finali, kama unaamini weka like hapa. Mwingine anasema Mwananchi, kama unaamini tunatoboa weka like hapa. Mwingine anasema kwa imani tumepita. Mwingine anasema tushindwe wenyewe tu. Mwingine anasema hili kundi sisi ni giant. Mwingine anasema haya Wananchi wale robo finali tunaongoza kundi. Mwingine anasema maana halisi ya kundi la wanaume. Mwingine anasema yajua majina sawa. Mwingine anasema hili group tunaongoza sisi, kikubwa ni wachezaji na benchi la ufundi kupambana. TP Mazembe anatuzidi tu kwa link za CAF, ila sio mgumu kama wakina Ahly na AC Tunis. Mwingine anasema haichukui nafasi sawa. Unasema tulio huzunika kutokupangwa na Mamelodi tujuane hapa. Unasema poleni ndugu zangu mmekwisha. Unasema TP Mazembe atatusamehe sana jirani, hatuna chaguo zaidi ya kushenyebeta. Sawa. Bana, hizo ni baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga baada ya draw ya makundi kuweza kutangazwa hii leo, na Yanga kupangwa kundi moja na TP Mazembe, Al Hilal pamoja na MC Alger. Ambao watakunda kukutana na Yanga kwenye hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa wakundi wa Msimbazi Simba, wao wana CS Fasien pamoja na CS Constantine, bila kuwasahau FC Blavos kutoka Angola. Kwa hiyo hayo ndio makundi kwa upande wa Yanga na Simba kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na kombe la klabu bingwa. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.